Good afternoon, ladies and gentlemen. We are here as the youth for Kenya, the youth of this nation, to appreciate and support the government agenda in enhancing the youth and mainstreaming the youth agenda. We have seen the problem that we had around last week on dissatisfied young people protesting over some policy issues around the finance bill. We have been consulting and we have all cadres and all walks of life in around this press conference. We have our Mjengo people, the young people who work in over 5,600 house units here in Mukuru Kwanjenga. We have in our midst the medical interns who are seriously waiting for the passage of the budget and the finance bill so that they can be absorbed as medical interns in government. We have also Mama Mbogas, wale ambao rais aliwaahidi. We have seen the government initiative in addressing all these livelihoods. We have seen an attempt by saboteurs in the name and in the face of young people to derail the agenda of government, the bottom-up economic model, and the plan that His Excellency had sold to Kenyans when he ran for the presidency. We want to urge the president not to be distracted by the sideshows that we have seen. I am sure, and we all agree, that what is happening today is misuse of our young people. We want our young people in the farms make use of the subsidized fertilizers and produce food so that we can have food on our table. We want our young people here in this Mjengo so that they can build us houses and make a living for themselves. Nobody will get a living out of nothing, out of doing nothing. We have had the president calling us for talks. We appreciate and welcome the talk. And we will air the views of the young people of this nation, because we look into a brighter future. We want a stable nation, a nation that is so promising to the next level of generation, not only to ourselves. Ladies and gentlemen, we have a budget that have allocated 3.7 billion for the recruitment of the junior secondary school teachers. All those people are young people. We have a budget 3.7 billion for the recruitment and absorption of medical interns, our medical interns who have not been absorbed for the last 20 years, for the last 2 years. We have a budget, a finance bill that's backing the budget that allocated over 18 billion shillings to allow TSC to recruit junior secondary school teachers. All those are efforts to employ our youth, to improve our education sector, to improve our medical sector, and to have a prosperous nation. With that few remarks, I'll wish to welcome one of our guys here, who are the Mjengo guys, our brother, so that he can say something about what they're doing around and how it's affecting their lives. Amjambo wananchi wa Kenya. Mjengo na tunaendelea vizuri kulingana na rais wetu venye alipanga hii maneno ya hii Mjengo. Manake sasa kama sio hii Mjengo saa hii, tuseme sasa vijana kama mimi na wale wengine wenye wako hapa ndani, karibu maelfu ya vijana kama 2,000-3,000 wale wenye wanafanya hapa ndani. Sasa tuseme hii finance bill sipo pita, hawa vijana wote mnatarajia waende wapi?
ama mnatarajia kwamba hawa vijana wakue wezi pale kwa kijiji wakabe wamama wenye wanaenda soko huko? Manake mimi nasema hivyo ni kwa nini? Sababu kama sio kasi kama hii imeweka vijana wengi hapa. Wako vijana hata young people wako hapa. Vijana wadogo wa miaka 22, 23, 20 na wote wanapata mulo yao kutoka hapa. Hata kama hawana mabibi ama hawana watoto. Eh? Mfuko yao ikikaa embu yao ndio watatukaba pale kwa kijiji. So tunafaa tuangalie kama wananchi wa Kenya tusiwe na hasira sana. Manake sasa Kenya mahali inaelekea inaendelea mbele. Si ile wakati ya Moi, si ile wakati ya Kibaki. Hii ni another generation. Eh? Tusiangalie ati oh wakati ya Moi tulikula mzuri, oh siji wakati ya Kibaki tulikula mzuri. Tuangalie kwamba Kenya inaelekea wapi. Na unajua ile budget ulikuwa unapea mke wako mwaka juzi, kama ulikuwa unampa 1000, sasa hii utaongeza. Itakuwa ni 2000 kwa sababu budget inaendelea kwenda kupanda kwa sababu dunia inaendelea kwenda juu. Hatu yuko kwa ile budget ya chini, ile ilikuwa ya shilingi 15 mkorogoro moja. Mimi pia nimekula korogoro moja ya shilingi 15. Uwezi jisema unaniambia atutabeba mayai manne, benye nilikuwa nabeba mayai manne nikiwa na miaka 12 nipeleke kwa kisiagi nisiagiwe mikebe 4. Sasa hii maisha imebadilika wase. So tuangalie mbele na maisha isonge. Tusiwe na hasira ati tunakaa ni kama oh siji rais anatunyanyasa, siji rais anafanya. Tuvumilie kwa sababu sisi ndio tulimchagua. Na sisi ndio tulifanya nini? Tulimpea kwamba atusimamie pale. Kama tungekuwa tunamtaka, tungemweka pale. Kwa sababu nguvu zetu ndio zilimweka pale. Eh? Na tumvumilie kwa sababu hata ukioa bibi, tuseme umeoa bibi. Kwa mfano mimi sasa nimeoa bibi. Siwezi sema ule mwanamke ni mubaya. Na nimekaa na yeye for hiyo masiku yote, miaka yote nimekaa na yeye. Alafu nikuje niseme baadaye kwamba ni mubaya. Unakumbukanga yale mazuri amekufanyia kidogo. Kwa hayo machache mbarikiwe. Tunataka kuita mama Kuru kwa sababu as a country tumefika hapa na tumeona ni ya kwamba mambo ambayo inaendelea nchi yetu. Lakini mimi ningetaka kusema jambo mbili tatu. Na nitaanza na kusema ya kwamba we may not be able to run this government from the streets. Lazima tukae chini, lazima kukue na discussions, lazima tuelewane, lazima tusikizane. Hawa vijana ambao wanatokea kwa barabara wako na haki ya kusema wasikizwe na serikali iko na duty ya kuwasikiza. But we also have a president who have a duty and a responsibility to ensure ati hii nchi imeendeshwa kulingana na vile sisi wote kama Wakenya tunataka. Kwa hivyo mimi number one ningetaka kusema ya kwamba sisi watu ambao wako kwa serikali wako na duty ya kusikiza hawa vijana. Hawa vijana wako na haki yao ya raise voice, but them they must understand that we cannot run this government from the streets. So number one waelewe hivyo. Number two ajue ya kwamba rais akichaguliwa kuna mambo mingi ambayo alielezea watu. Na mambo ya hizo mambo ni mambo kama hii ya housing. Tumekuwa na medical intern hapa amesema hawajaandikwa kazi, wanasafa, patient wanasafa. And that doesn't mean that we have enough medics in our hospital. We do not have enough medics in our hospital. But the government does not have enough funds. We also must understand and we must make this generation understand that this country depends. The development of this country depends on tax. Yenye tunatoanga kwa mfuko yetu tunapigwa. Hii nchi haina mahali pengine inatoanga tax. Ni hiyo tax yenye inapigwa. Sasa hii walimu wa junior secondary school hawajaandikwa kazi. Wanataka waandikwe kazi. Juzi madaktari walikuwa wamestrike. Vitu mingi ambazo zinaendelea hii nchi. Nchi haina pesa. We cannot run this government like that. Kwa sababu hii ni nchi yetu na lazima tujue ya kwamba kama hii ni nchi yetu. Yes, tuko na haki kama wananchi ya kuleza our voices, ya kusema hatutaki hii. But then we must understand from the point of understanding. Watu wanapiga makelele sana. Si wanyamaze tuongee. We also must understand that serikali inaendeshwa kulingana na vile president na experts ambao wanamuadvise. Kwa sababu president is not waking up from his comfort zones and making these decisions. Akona watu ambao wanamuadvise. Inchi itaendeshwa hivi, inchi itaendeshwa hivi. Mimi kwanza ningetaka kuapit to the president. Aite hawa watu chini, wakae na wao chini. Kwa sababu president ni mtu ambaye anasikiza. William Ruto ni president ambaye anasikiza. Awaite, wakae chini, awapatie microphone, wamwambie, expert wakiwa wamekaa hapo chini. Tusikie kama wako na kitu legit wanasema. Kama hakuna kitu legit wanasema, tuambie inchi iko namna hii. Kama kuna kitu legit wanasema, wasikizwe. Asanteni sana, Mungu awabariki. Sasa tunataka kuita ndugu president bodaboda. So, mimi kwa sababu, if finance bill, if the government did not take the hard road, the prices of the dollar could not have stabilized.
the fuel prices could not have gone down. So we believe that the president is taking the best measures to take the interest of Kenyans and the citizens. By taking the hard road, we have stabilized the prices of dollar. We have also stabilized the prices of fuel. We have seen job employment in the housing sector. We are also thanking the president for bringing a conversation with the youths and opening an opportunity to have a dialogue with the youth. And this is a great opportunity to the youths of Kenya and their citizens to get their opportunity on the table. So we are greatly, this is the first president that has and given opportunity to the youth to come on the table for a dialogue. And we are appreciating for that, bringing my fellow brother as an intern. We have our brother who is a medical intern. Karibu Ndugu. Kwa majina mimi naitwa Ayub Ahmed. I'm a fresh graduate from University of Nairobi. For 1 year, we have not been employed. We have not been able to be absorbed as interns into our hospitals. Patients have suffered, but we also have suffered. We would like to ask Kenyans and the citizens to understand, for us to be employed, this bill has to pass. For interns to be employed, this bill has to pass. 1,000 doctors are out. And this bill accommodates us all. If this bill passes, the junior doctors benefit, the interns benefit, even the consultants benefit. Watu wa mjengo wanafaidika. Number two, I would like to thank the president for giving us this opportunity to sit down with him. By engaging us, he has respected us. I believe with this engagement, we will come up with better solution, we will air our problems and grievances. Na nadhani, interns, ibi likipita, we will be accommodated together with our brothers who are coming. We are almost 4,000 doctors. Itakuwaje, madaktari ni 4,000 wanaingia, na bili baki pale pale. So we need to be understandable enough to the government. Kwa hayo machache, asanteni na tunashukuru rais wetu. Asante sana. Nataka sasa tupatie ndugu Wachira. Hamjambo. Asanteni sana kwa sababu ya kufika mtaani. Na mimi ya Kenya mayuto wametoka kwa street wanafanya. Hiyo kitu si poa. Juu kama si watu wa bodaboda ndio hiyo taxi ilikuja katolea, watu wa gari pia. Taxi na katoka hizo ma bodaboda zinajengwa huko nje zikiingizwa ndani. Ingizwa ndani. So mimi naweza ambia tu vijana ni high time tujijue na tupige mahesabu. Bado kuna maisha mengine bado baada hapo. Wasiwapige hesabu kabisa. Kwenda kwa street kurusha maya ama kurusha tear gas. Hakuna faida yoyote itatupea. Ama hiyo kurusha hiyo tear gas. Hatuwezikizwa. Ni kukaa chini uangalie ni nini inafaa ufanye. Ni nini utafanya ndio usikizwe. Na ni nini inaweza fanywa hiyo iko hivi. So mimi naambia tu vijana kama tuchape mboka. Kani msanduthi, pige mboka tu. Thank you very much. And as we conclude the press conference and the information that you got from the young people of this nation, the mama mbogas, mutu wa mjengo na mutu wa pikipiki, I want to also announce that the young people of this nation will have a peaceful march to parliament tomorrow to really appeal and plead with our members of parliament. The over 100 members of parliament who went to vote against this bill to think about their stand, to rethink about their stand and pass the finance bill as amended. We have seen the amendment of the finance bill. We have removed, the government has removed taxes on oil, cooking oil, taxes on sanitary pads has been removed. So the increase of cost of living is a problem to even the existing government in place. So it's government's responsibility. When drafters they have drafted the bill and it went to the president,
and he had the parliamentary group meeting in the State House. He has looked into the controversial clauses that were making the finance bill not look so good. Since the corrections has been made, and we will have nothing left to still blame the government. We now plead with our members of parliament, wherever they are, to be able to pass that finance bill. And we'll bring our plea and petition in our peaceful march tomorrow at Parliament building and Parliament room. Thank you so much. God bless you. Asanteni na mbarikiwe. Questions? You have some questions? There have been no questions. I think we can call it.